We promised to join you in last Tuesday's protest, and true to our words, we did. And the results were loud and clear. We hereby thank all Kenyans who took part in the struggle and call upon the majority who remained at home to join us this week again. We promise again that this week's protests to occupy everywhere will be bigger than Ruto's ego. Ruto has conceded to our demands and dismissed the finance bill. Well and good, but we are not fools. A tomato that says it is an orange is still a tomato. We press on. In response to Ruto's threatening statements to the people of Kenya, our resolve has only grown stronger and is spreading wider than the gospel. Ruto's response does not depict that of a leader or a statesman, but that of a war criminal. You cannot declare war against 50 million Kenyans. We will defeat you. Usituzie uoga. Deploying the military on us will not scare or stop millions of youths from taking back their country. We defeated the police. The military do not have tear gas or water cannons, and they cannot shoot at unarmed civilians. The KDF will be marching with us, as witnessed last Thursday. No police will dare throw tear gas canisters at us while accompanied by our big brothers. When the music changes, so does the dance. Kenyans, the military are always for the people and not oppressive regimes. They are with you. Come out in large numbers once again. Occupy everywhere on Tuesday and Thursday. Therefore, Mr. Ruto, we repeat again. Tell your family to pack their clothes, utensils, and electronics and fly yonder while the going is good. You are not our leader. You are our killer. He's also around the... Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka inji itulie, Your Excellency, sio finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumungoa yule Linturi. Hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao na waizi kama yeye, ndio inaleta hii shida yenye unaona wa Kenya. Namba mbili, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe, ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka, walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengi hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu, wengine wanaenda kwa harambee kama ya leo. Hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambee na atoe milioni 20 kwa kanisa moja, na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya pie ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying health yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri. Mr. Khalwale, Senator wa Kakamega, nilikuwa nadhani mtu akisoma kwa daktari anaenda juu kidogo. Inawezekanaje wewe Khalwale unakoka siasa hii muda mrefu yote, unaongea uongo mchana? Najua nimekuwa nikiona hiyo story ya 20 million for a very long time, about 2 weeks now. Yani Khalwale auamini waumini wa kanisa tukiungana
tutasachanga hata 50 million you don't believe in. Because wewe shida yako una believe kwa uchawi. Unajua ukisoma sana ukue daktari, alafu rudi nyuma uende zero. Ila usema ziju unachinja ngome ndio uingie ndani ziju ndio upate nini ziju ufanye nini. Ukirudi kwa uchawi, hiyo ndio confusion uko naye. Number 2, Mr. Khalwale nao wote wananikashifu. 20 million ilikuwa pesa yote ya mchango. In fact, hiyo kanisa ilikuwa imechanga 14 million. Sisi tuende tukongezea ya juu na marafiki na watu wengi wenye tunaamini kanisani. Number 2, Khalwale, mimi ni mtu usiniulize ati nilitoa pesa kutoka kanisani. Nimekuwa nikifanya hiyo kazi before nikuwa mbunge. Niliona discussion mingi hapo, naona sasa utaenda hata hiyo maneno ya saa. Angalia hiyo saa nilinunua wichia. I bought my Range Rover, my first Range Rover when I used to 22 years old. So msijisumbue na vizingine, na mimi nataka niwaulize. Hii Nairobi, Eldoret, Kakamega, Mombasa, hii mabuilding yote ukipanda ghorofa unaona imejaa all over. Unajua wenyewe? Why Sudi? Why do you have to ask me? Kwani muamini mimi niko na akili? Kwanza inamaanisha kuna kitu unajua kushinda nyinyi watu wengi. So please, tuache kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama mnaona? Unajua wewe Khalwale, shida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. So many people wenye unaona wanaongea saa yote matope ni kwa sababu wanaamini kwa umaskini. Hawana matumaini. Ndugu yangu Khalwale, afadhali hata ungewacha kazi ya siasa na ufungue clinic. Labda ungekuwa better. Tuna wewe mtu mzima kama niko nimesema sitajibu hao wengine kwa sababu labda waelewi. Niko naona hata wengine wanapiga kelele hapo wale watoto wetu, nikasema hao labda hiyo hawataelewa. Na mimi naombaa watoto pia wajue biashara, wajifunze mambo mingi. I've worked from when I was 14 years, my friend. Nilifungua biashara yangu ya kwanza na matunda na vitu mingi. So wacha kunikashifu ati sijui 20 million. 20 million ni pesa kidogo. Kanisa wenyewe walikuwa wamechanga pesa mingi sana. Sisi kwenda kwa maramba ya kanisa 20 kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Mimi sijatosheka na zina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Khalwale, wacha maneno ya uganga. Amini Mungu kwanza. Na wacha propaganda, wewe umekuwa mzee. Please, wacha propaganda. Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka inji itulie, Your Excellency, sio finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumungoa yule Linturi. Hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao ni waizi kama yeye, ndio inaleta hii shida yenye unaona wa Kenya. Namba 2, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe, ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka, walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengine hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu, wengine wanaenda kwa harambee kama ya leo. Hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambee na atoe milioni 20 kwa kanisa moja, na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya pye ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying health yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri.